Officers wetu wa kijeshi, officers wetu wa kijeshi, sasa tusaidie the family members, the immediate family. Tutapita, tutazunguka hivi njuni, alafu tutaanza family kukena. Tusaidie njuni kujika, msante. Familia na fasi azimbu na nitaomba ni wale to the immediate family kwa sababu ya muda nikipita just move will be guided by behind me family members kubalia wale wachache waweze kuwakilisha wale wengine tutaomba nafasi kwa sababu ya muda bisa Jimmy bisa Tukimaliza tunapita tu mbele mbele yangu. Let's pass this way, madam. Let's go this way. This direction, madam. Tuwape familia nafasi. Asante, tuwape mchanga. Immediate family, please. Tuendelee tafadhali, endelee tafadhali. Just the immediate family. Familia asante wanapoendelea kumaliza mwalike Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Rais wa Jamhuri ya Kenya baada ya familia kumaliza family members Family members, tufuata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tafadhali mama taifa, ninatazama yako Mheshimiwa Rais wa Heshima. Uweza kuja. Karibu Mheshimiwa Rais.